بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ndugu zangu watukufu wapendwa wa Islam, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema inna fil jasadi la mudgha, hakika katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama, idha salaha salaha sa'iru aljasad, kama kipande hicho kitakuwa kisafi basi mwili mzima utakuwa msafi, utakuwa utaendelea, utaenda, utafuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha fasadat fasada sa'iru aljasad, na kama kitafisidika kitakuwa kibaya basi mwili mzima utakuwa mbaya. Hakika ndugu zangu Islam, moyo wa binadamu ndio injini yenyewe inayoendesha viungo vyote vilivyobaki. Mkono hauendi isipokuwa kwa amri zitokazo moyoni, macho hayatazami isipokuwa kwa amri zitokazo katika macho. Ina maana kile utakachokijaza katika moyo wako, ikiwa ni uchamungu au ni ubaya, ikiwa ni imani au fasiki, mambo hayo yatatafsiriwa na kuturjumiwa na viungo vyako. Ina maana tabia ya mtu inaendana na yale yaliyomo ndani ya moyo wake, yaliyojaa ndani yake. Ndio maana Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, akasema in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajua kwamba katika nyoyo zenu kuna khairi, basi atakupeni khairi. Na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiona, akijua kwamba katika moyo wako kuna shari, atakupa nini? Ina maana Muislamu, ndugu zangu Waislamu, yeye na moyo wake ni kama wanajeshi, na moyo wake ndio kiongozi kinachotoa amri. Mkono ufanye, mguu ufanye, utubu ufanye. Ndio maana nasema mtu anaenda kwa moyo wake, kama vile jeshi. Ninasema kila jeshi lina kiongozi, na huyo kiongozi ndio anayetoa amri ili afuatwe na wengine ambao ni wanajeshi wadogo wadogo. Sasa moyo vile vile ni kiongozi wa moyo wako. Kama moyo huu utakuwa safi, basi bila shaka viungo vitafata amri za moyo wako na vitakwenda vizuri kama vile matakwa ya moyo wako. Lakini ndugu zangu Waislamu, ikiwa moyo wako umejaa hiqdi, husda ndani, umejaa ubaya, hivi unategemea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataumiminia kheri moyo huyo? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka akiuona moyo wako, anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja, hatazami mili yenu wala sura zenu, zimerembwa, mbaya, nzuri, hatazami hilo. Anatazama kilichokuwa katika moyo wako. Yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitazama, anachokitaka kiwe kisafi safi safi kwako ni moyo wako, ambao utajaa ikhlasi au utajaa unafiki, ni moyo wako ambao utauelekeza katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anatazama vile vile matendo yako, unamtendea nini, unafanya nini katika mambo ambayo yatakuelekeza akhira. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuifanyie kazi injini inayoendesha amali, injini inayoleta ucha Mungu, injini inayojaa ndani yake imani. Na bila shaka kama tutafanyia tutaupa moyo wetu kipaumbele, tukaufanyia kazi, bila shaka viungo vilivyobaki vyote vitaenda sawasawa kama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moyo, ndugu zangu Waislamu, tena moyo na moyo na moyo, ufanyie kazi. Na itakuwa vizuri namna gani kama utaielekeza meseji hii au video fupi hii kwa Waislamu wote, ili pate faida mimi na wewe na Waislamu wote, mkono kwa mkono hadi peponi.